asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Maana hiki ni kibali amenitoa. Nimekuja nimechelewa kidogo. Nikawa najifikiria nilitamani kusema lakini nimechelewa. Basi nisubirie wiki ijayo. Lakini Mungu katoa kibali cha pekee kabisa niseme kwa siku ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu sana sana kwa matendo yake makuu sana. Nimepitia mengi sana. Ni marefu lakini nitaomba niseme kwa kifupi. Mimi ni mtoto wa Galilaya, nimezaliwa hapa kwa mara ya pili. Nikakaa hadi kama ya miaka miwili nikawa nimetoka. Nikaenda kanisa moja linaitwa CGRA. Nimetoka hapa nilikuwa na mtoto wangu mchanga wa miezi kama miwili. Nimekaa kule hatimaye ile mtoto nilikuwa nimepoteza. Nikaendelea kule, nikapata na huduma pia nikawa nafanya, nikawa ni mwimbaji. Nikawa ni kiongozi wa wamama kanisani. Lakini kwa sababu nilikuwa nimetoka na sikuaga kwa sababu ya uchanga tu wa kiroho. Yaliyonikuta ni makubwa sana. Makubwa mno. Nimekuja nimerudi huko nina kama mwaka na kitu naelekea miaka miwili lakini sikutaka kusema. Leo nimeamua niseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda kule nilikuwa nimejaa. Nilikuwa ninaumi. Lakini nilirudi nikiwa ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoelewa na hisi wanaelewa waliosoma Biblia. Nilirudi nikiwa ni mchungu maana yake nimekuwa tena sio naumi tena maana nilikuwa nimejaa. Nilikuwa na duka kubwa. Lakini nilipotoka nikaenda huko nilikutana na majaribu makubwa sana. Nilifilisika. Nilikuwa na duka kajakuwa ndogo la jumla lakini nilifilisika. Ilifikia sehemu nikakosa hata shilingi 100 nilikosa kabisa. Lakini Mungu alinisaidia nikawa najiuliza nitokeje kwa jinsi gani maana nilikuwa na huduma nafanyaje. Lakini Mungu alivyo ajabu alinitengenezea njia. Mwaka 2020 nikapata nafasi nikatoka kimya kimya nikarudi Galilaya kwa aibu aliyeniona nilikuwa nimeisha nimekonda. Sina hata mnofu. Lakini nilisema narudi nyumbani. Haijalishi. Mnofu imerudi. Kama mnakumbuka najiuliza huyu ni mama Maria amekuaje? Yaliyonikuta ni makubwa sana. Lakini kwa sababu nimerudi nyumbani, hakika Mungu namuona anaendelea kunipigania na kunitetea. Na sasa hivi nina amani sana na familia yangu na maisha yangu yanaendelea. Asante sana mchungaji Kagoma. Baba nilikuwa natamani ningefanyaje? Lakini ninashukuru sana Mungu pamoja na mama Kagoma. Umenitia moyo sana mama wakati nayaanza maisha ya Mongolo Center. Mama kaniambia usife moyo. Endelea. Na namshukuru Mungu kwenda muona Mungu. Ili fika sehemu mimi nilikuwa nakosa hata kilo moja ya unga. Na niudhu nilikuwa na miliki mamilioni jamani. Nilikutana na madeni mimi. Mpaka milioni 12 nadaiwa mimi. Lakini Mungu alivyo ajabu. Sina deni sasa. Nitendea mambo makubwa sana. Nakumbuka ilikuwa 2016. Mimi niliwahi kufanya kazi UN huko Kigoma. Lakini kabla sijapata ile kazi, nilikuwa na kazi nyingine nzuri tu. Sasa rais wetu alipoingia madarakani, makampuni mengi yalifungwa. Kwa sababu ya kwa IP. Na ikiwemo kampuni yangu kwa ilifungwa. Ila nikasema no way, nikamwomba Mungu. Sasa tukaenda kwenye ile interview kule Kigoma. Tulikuwa watu wengi sana. Lakini tuko hapo kama 40 lakini wanataka mtu mmoja. Na wale watu wengi walikuwa wana uzoefu wengi na masters, yani wana kisomo kubwa. Tukafanya ile interview tukaondoka. Lakini baada ya kumaliza ile interview nikamwambia Mungu, ukinisaidia mimi nikafaulu hii interview. Sijui atalipa mshahara kiasi gani lakini mshahara wangu wote nitaweka madhabahuni. Haleluya. Na kweli muda haukuchelewa. Majibu yakatoka. Tumekaa kama wiki mbili. Wakanipigia simu kwa nilivaa. Walikuwa wanatoa mshahara mzuri sana, mshahara mzuri sana. Baada ya hapo
tumeendelea kufanya kazi mwezi ukaisha. Ulipoisha hela ikaingia kwenye akaunti. Nikachukua kadi yangu ya benki, nikachukua hela zote ambazo zimeingia kwenye akaunti. Nikamtumia mchungaji wangu kumwambia hiki ni kitu ambacho nimemwahidi Mungu. Tumeendelea kufanya kazi kama baada ya wiki mbili. Sasa meneja wangu akanifuata akaniambiaje? Anaambia lakini wewe unaonekana una saa sana. Anaambia kwa nini? Unajua kwenye hii kazi haukuwa mtu wa kwanza. Hata ukuwa wa pili kufaulu. Nikamwambia kwa nini umemwacha mtu wa kwanza na wa pili ukanipa kazi mimi? Sasa akaniambia kilichomfanya mtu wa kwanza. Mtu wa kwanza aliyewashinda wote. Tuliona alikuwa ni mzee ana umri mkubwa sana. Kaona huyu hataweza kukimbizana na hizi kazi. Kwa hiyo tukaamua kumpiga chini. Na kilichomfanya mtu wa pili usimpe kazi mimi. Anaambia mtu wa pili aliyewashinda. Tulipiga simu na mimi ukiitoa maombi ya kazi hey, kuna CV. Kwenye CV lazima uweke reference, umefanya kazi wapi, wanawapigia simu kuuliza mtu unamfahamu, tabia zake, sifa zake yana. Walipopiga simu pale kufanya kazi yule mtu wa pili wakakuta ni uongo anadanganya, hakuwahi kufanya kazi. Wakampiga chini. Sasa wakaona huyu mtu tukimpa kazi kwenye haya mafedha yote, mimi ni mhasibu kitaaluma. Amina. Atatulibia huyu, wakampiga chini. Kwa wakaja kwa mtu wa tatu. Walipopiga simu sehemu zote ambazo nilikuwa nikifanya kazi, sifa zangu ziko vizuri. Amina. Nikamwambia ni kweli mimi nasaya. Nakumbuka nilitoa huo mshahara kama siku ya Ijumaa umeingia. Siku ya Jumatatu naingia ofisini, mimi mtu akaniita, kuna mdada mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi. Alikuwa na nafasi nzuri. Akaniambia bwana karibu hapa ofisini nikaa mimi. Akaniambia bwana hapa ni mzigo wako. Alipo nilipoangalia ule mzigo nikakuta ni bunda la hela. Sasa nikamwambia huyo mtu aliyenipa hiyo huyu mzigo alitokea wapi, maana simfahamu. Kwanza mimi ni mgeni, sijamaliza hata mwezi kwenye ofisi. So, nikiwa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimepitia changamoto. Lakini mpaka hapa nilipo ninamshukuru Mungu. Lakini pia namshukuru baba yangu mchungaji Kagoma na mama yangu. Lakini namshukuru pia kwa shukrani za pekee kabisa dada yangu Clemencia. Bwana Yesu asifiwe. Dada Clemencia, naomba usimame kidogo. Haleluya. Haleluya. Wakati nafika hapa, kiukweli niseme ukweli kabisa, nilikuwa nimepoteza mwelekeo wa maisha. Tumaini lilikuwa limekata. Nilikuwa sijui naanzia wapi, naenda wapi. Nakumbuka wakati nampigia dada yangu Clemencia, nilimwambia mimi nataka nije huko. Akaniuliza una mtoto? Nikamwambia sina mtoto. Una mimba? Nikamwambia sina mimba. Akaniambia njoo. Kwa kuwa huna chochote, tutajua jinsi ya kufanya. Kweli nikaje. Dadangu nimemficha kwamba nina ujauzito. Nimefika, nakumbuka alipata wasiwasi pale aliponinunulia chakula nimefika. Nimetoka stendi, nimefika dukani kwake. Akaninunulia chakula. Nikashindwa kula. Nikamwambia mzunguko wa gari. Lakini mimi ndo najua. Nikamwacha mpaka akafunga kazi. Alipomaliza kufunga kazi akaniuliza, sasa unajisikia kula nini? Nikamwambia kwa kweli mimi najisikia kula ndizi. Tukapita pale soko la wakulima akanunua ndizi. Tulipofika nyumbani akapika. Nikala chakula chote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye ikabidi nimuelezee, dada, mimi nina ujauzito. Iligeuka kwa kilio ghafla, tulilia sote mle ndani. Nafikiri anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini nakumbuka huyu dada na mama yangu mchungaji na baba yangu. Yaani acheni tu. Wamenisaidia kiwango kikubwa mno. Walinibeba sana. Yaani wakati mwingine mtu unaweza kuona haongei au amekuacha mbali, labda tumekuwa mbali kidogo kwa labda kwa sababu ya maisha. Ukafikiri kwamba alishasahau. Lakini penda kuwakumbusha, sijasahau. Dadangu sijasahau. Nakumbuka jinsi ambavyo
ulinisaidie. Baba, nakumbuka siku moja natoka Masumbwe, nina ujauzito huko hapa, mama nimekuta hayupo. Nimefika unamuita binti yako namuuliza, "Huyu mama amekula?" Niko nje. Hata kama ningekuta chakula kimesha kwa baba, wangepika nile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiongee mimi, kama nikipewa nafasi nitaongea zaidi mpaka niwachoshe. Lakini mpaka hatua hii nimepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Nilizunguka sana na mtumba. Nilitembea kila kona, sana sana nimekuwa nikiishi Mbulu muda mrefu. Nilizunguka sana katika hali ya uchinga, nazungusha mtumba, nazungusha mtumba. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza nikiwa nachuuza kichinga kama nguo za hapa mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye Mungu akanisaidia, nikaanza kubomoa marobota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia Mungu namshukuru sana. Ilipofika hatua nikaona hii marobota ni hebu nianze kwenda sasa minadani. Minadani ipo jaribu, nikaona kidogo inanishinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye nikaona sasa ni vizuri nipate ofisi. Nikamwomba Mungu, "Mungu naomba unisaidie nipate ofisi." Ofisi ikawa ofisi. Sasa hiyo natembeza mtaani, ujue kwamba labda na mikopo ipo kule. Kwa watu machinga wanajua. Kwa hiyo nikao nagombana na watu kule, yani mtu inafika muda wa kulipa, hela hamna, wengine wakutukana, yani mambo mengi tu. Lakini nikachukua hatua ya imani. Nikasema sasa uchinga wa mitaani basi. Nataka nipate hata uchinga wa kiofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Abednego wenu anaendelea vizuri. Lakini mimi pia naendelea vizuri. Nimepata hiyo ofisi. Japo ni kwa kiwango cha chini bado, lakini ninajua kwa imani nitasogea mbele. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki hili kanisa. Nimefika shuleni, ananiambia mwalimu mkuu, wakati wa mitihani ikikupata ile hali usifanye mtihani ili urudie, sababu shule yangu unaweza ukaiangusha. Ujasoma miezi karibia mitatu huko nyumbani, utafanyaje mtihani? Akaja mtoto akanieleza. Nikamwambia sikudanganye, na lazima kwenye mchango utaingia na utafanya mtihani bila tatizo lolote lile. Eli akaingia siku ya kwanza kwenye mtihani, nikatoka dukani, nikaenda nikakaa tu sehemu karibia na ile shule. Nikamsubiria mwanangu. Amemaliza mtihani akatoka akiwa mzima. Nikaondoka naye mpaka dukani, jioni tukarudi. Na siku ya pili nikaenda, nikampeleka shuleni, nikakaa tena pembeni. Sababu kwani msaikuwa amekataa, nikakaa pembeni niko ninaomba na kumlilia Mungu. Mwanangu atoke vizuri kwenye mtihani wake. Lakini ninashukuru Mungu na amefaulu, ameonekana juu ya familia yangu. Mungu awa